Karibu katika chaneli yako pendwa ya Dimen TV, kipindi hewani ni funzo tuweze kufahamu namna gani ya kuweza kumjua mtu ambaye pengine hamjaendana naye, pengine inaweza ikawa ni katika mahusiano ama ni maisha ya kawaida mnaishi, labda mnashirikiana naye huyo mtu kikazi ama katika mazingira fulani, lakini kiuhalisia hamjaweza kuendana naye, ama ni maisha hasa hasa ya kimahusiano, ama tunasema nyota zenu ziko mbali mbali, yani sio nyota ya aina moja, yani nyota zenu haziwezi kufungana hata kidogo. Kwa hiyo tuweze kufahamu dalili ama ishara ambazo utaweza kuziona kwamba huyo mtu ni kweli hamuendani naye, lakini licha hivyo tutafahamu na namna gani ya kuweza kuishi na mtu wa namna hiyo ama design hiyo, ili usiweze kukwamisha mambo ama usiweze kufeli katika mission fulani ambayo pengine unaendelea kuifanya katika maisha yako. Inaweza ikawa ni kufanya baadhi ya majukumu ama labda katika kazi fulani ama katika kitu fulani, ili sasa isiweze kuathiri mafanikio yako. Pengine unashirikiana na mtu ambaye hana nyota katika hilo eneo, ama tunasema huyu mtu hamuendani naye kuweza kufanya hilo jambo katika hilo eneo. Sasa kuna mazingira ambayo inatakiwa uweze kuwa nayo ama kuyatengeneza wewe mwenyewe, ili kuhakikisha kwamba mambo hayaharibiki, ili uweze kufikia yale malengo ulionayo ama mafanikio ambayo unayahitaji katika mfumo wa maisha yako. Kwanza kabisa tuweze kufahamu dalili na ishara ambazo zitakuonyesha kwamba huyu mtu hamjaendana, lakini pia hamjamatch kwa pamoja ama nyota zenu hazijafungana kwa pamoja. Moja ya dalili ni kwamba kila mtu anakuwa na mawazo yake ya tofauti, hasa katika upande ule wa malengo. Ni kwamba wewe lengo lako linakuwa ni hili ya kwamba nifanye moja mbili tatu niweze kufika pale, lakini pia yeye anakuwa na lengo lake lingine tofauti. Yani kwa ujumla ni kwamba malengo yenu yanakuwa sio malengo ya aina moja. Yeye anawaza ya kwamba aje kuwa rubani, wewe unawaza uje kuwa dereva wa gari, badala wote muwaze kitu kimoja kwamba okay, sisi wote tuwe dereva wa rubani. Yani hii inamaanisha kwamba inaweza ikawa ni katika mahusiano kwamba badala muwaze ya kwamba mufanye kazi juu chini, muweze kuwa na nyumba kwa pamoja, muweze kufanya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni maendeleo ya familia kiujumla, lakini pengine unakuta anawaza vitu tofauti. Yani pengine wewe unawaza ujenge nyumba, ama unawaza uweze kuwa na vitu fulani katika mahusiano yenu viweze kuleta maendeleo, lakini yeye anawaza nje ya hapo. Pengine anawaza awe na maisha mengine ya kitofauti ambayo hayahusiani moja kwa moja na malengo ambayo mnayo. Kwa hiyo tambua kwamba huyu mtu hamwezi kumachi, wala hata siku moja ndoto zenu haziwezi kufanana. Kila mtu atakuwa na ndoto zake na kila mtu atakuwa na malengo yake binafsi ambayo anakuwa amejiwekea. Kwa hiyo hii ni hatari sana. Pindi ambapo mtu ana namna hii, unaweza kumshirikisha kwenye mambo yako, kwa sababu anaweza akakuvurugia system, ama tunasema ule mtiririko ukaweza kuvurugika. Kwa hiyo kisha msoma mtu ana namna hii, kuna namna unaweza ukaishi naye, ili mambo yake ama mawazo yake ama akili yake alikoiwekeza isije ikaathiri mambo yako ama ikastopisha vitu vyako ambavyo vinakuwa pia ni vya msingi. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba ikitokea mnafanya jukumu fulani ama labda mpo pamoja, inaweza ikawa ni katika mahusiano, hamkai sana bila kuweza kugombana, ama tunasema yani ipiti siku kadhaa ama haipiti masaa kadhaa hamjaweza kugombana ama kupishana. Hii ni moja dalili ya kwamba wote hamjaweza kuendana. Yani tunasema kama ni matching, basi kuna mismatching hapo. Kwa maana hiyo tabia zenu hata siku moja hazizi zikafiti. Labda mmoja ana tabia fulani za tofauti na mwingine ana tabia fulani za tofauti. Yani ni kwamba hii inatokana na vile vitu ambavyo kila mmoja pengine anapenda. Labda wewe unapenda vitu vya aina fulani, mwenzako anapenda vitu vya aina tofauti kabisa, ambavyo kiujumla wewe pengine havikuridhishi ama hivyo vitu huvipendi, ama wewe huwezi ukaishi katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo unakuta mkikaa hata katika maongezi yenu, ama inaweza ikawa mmekaa kwa pamoja, yani haipiti, inaweza ikawa ni masaa kadhaa ama siku kadhaa hamjagombana. Kwa hiyo mkiona mnavyogombana gombana mara kwa mara, ama kuna jambo ambalo linatokea sio kama ndivyo sivyo, tambua ya kwamba pia hii ni dalili ama ni ishara mojawapo ya kwamba nyie hamjaweza kumatch ama nyota zenu hazijaendana. Kila mmoja ana nafasi yake katika upande wake. Kwa hiyo kuna namna ya kuishi
na mtu wa aina hii kwa sababu ukimuinvolve sana ama ukiweza kumshirikisha sana kiundani kuhusiana na mambo yako mengine, basi kuna vitu vinaweza vikaathirika ama kuna mambo yanaweza yakaribika. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, kwa sababu pindi ambapo unaona kwamba mnapanga mipango lakini haiwezi kutimia, ama unajikuta wewe ndio unayopanga mipango peke yako, mwenzako hayupo kabisa kwa sababu na yeye yuko tofauti, tambua ya kwamba hii ni dalili moja hapo ya kwamba nyota zenu hazijaendana, lakini pia kiujumla hamwezi kuendana. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutafuta sampuli ya kwako ama mtu ambaye atakuwa ni wa design kama ya kwako, ili muweze kufanya vitu kwa pamoja na muweze kusogea kule ambako mnapahitaji. Kwa hiyo inaweza ikawa ni katika hata kazi mnakuta yani damu haziendani, wanasema damu yangu na ya huyu mtu haiwezi kuendana hata siku moja, yani damu zimekatana. Ni kwamba hapo hauwezi kukaa na huyo mwenzio ama huwezi kukaa na huyo mtu pasipo kuweza kutokea jambo lolote. Kwa hiyo kuna mazingira fulani unaweza kuepusha, na kama ukiweza kugundua mapema ni vizuri kuweza kukaa mbali. Lakini pia dalili nyingine na ishara nyingine ni kwamba katika mambo mengi ambayo mnafanya ambayo yanawahusu nyie wote kwa pamoja, yanaweza yakawa ni mambo ya msingi sana, lakini haya mambo yanakuwa yanatafutiwa sababu ama yanaibuliwa sababu, ni yana lengo ni kwamba inaweza ikawa ni kuweza kukwepesha muda wa kuweza kufanyika lile jambo, ama kama sivyo basi ili jambo liweze kuahirishwa. Kwa hiyo ukishaona dalili kama hii, yani labda wewe unataka ufanye kitu fulani, mwenzio anakuepesha hivi, ama labda hataki muweze kushirikiana kufanya hicho kitu, tambua kwamba nyota zenu zinakuwa hazijaivana, kwa sababu mara nyingi mtu ambaye anakuwa amelandana na mtu ama tunasema kama anakuwa amematch na mtu, huwa kuna ile hali pia ya kujisikia hamasa kuweza kushirikiana na huyo mtu kufanya hilo jambo ili iweze kufikia malengo ama hatua fulani. Lakini ukiona kuna utofauti wa namna hiyo, tambua kwamba hapo kuna kuwa hakuna matching, yani tunasema nyie damu zenu hazijaivana, yani mko mbali mbali, kila mtu yuko na 50 zake au kila mtu ana 50 zake ambazo zinamstahili. Kwa hiyo ni ngumu kwa nyie kuweza kuungana mkatimiza lengo la aina moja. Kwa hiyo hii inaweza ikaathiri sana pindi ambapo utamshirikisha mtu wa namna hii katika ndoto zako ama malengo yako, inaweza ikaathiri ama tunasema inaweza ikavuruga mipango. Lakini pia dalili nyingine na ishara nyingine, wewe ni mtu ambaye labda unajituma zaidi kuliko mwenzako, inaweza ikawa ni katika engo ile ya mahusiano ama maisha ya kawaida, ni kwamba wewe juhudi ambazo unazifanya ni kubwa zaidi kuliko mwenzako. Kwa hiyo hapo tambua kwamba wewe ndio utakayefanya kazi kubwa ama wewe ndio utakayetumika zaidi, wakati yeye anatumia huo muda kuweza kupumzika ama kufanya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinahusiana na starehe ama vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutafuta mtu ambaye utafanya naye jambo kwa nguvu ya aina moja, ama tunasema kwa nguvu ambayo itaendana sawa. Lakini ukiona kwamba unafanya jambo wewe mwenyewe kwa nguvu zaidi, ama wewe ndio naye weka juhudi zaidi na nia zaidi katika jambo fulani alafu mwenzako hayupo, pengine yeye ni mtu wa bata, ama pengine yeye ni mtu ambaye anapenda maisha starehe sana, hapendi kuumia kama jinsi wewe ambavyo unaumia, tambua kwamba hapo nyota zenu hata siku moja hamwezi mkaendana, kwa sababu hapo kuna mmoja ambaye maisha yake ameshayaweka ni ya kistarehe zaidi, alafu kuna mmoja ameshaweka maisha ni kuhaso. Kwa hiyo nitatafuta popote pale niweze kupata. Kwa hiyo nyie ni watu wawili tofauti, hamwezi mkakaa zizi moja hata siku moja. Wanasema mafahari wawili ambao wako tofauti hawawezi wakakaa katika zizi moja hata siku moja. Kwa hiyo hilo inatakiwa uweze kulitambua, mnakuwa hamjamechi na mnakuwa hamwezi kutimiza lengo la aina moja, wala hamwezi kufanya kitu cha maendeleo kwa pamoja, kwa sababu tayari kila mmoja anavutia kwake ama anaangalia yeye upande wake zaidi umekaa vipi na ananufaikaje kutokana na kitu ambacho anakifanya ama jambo fulani. Lakini pia dalili nyingine na ishara nyingine ni kwamba wewe ndio unakuwa ni mtu wa kutoa mawazo mara kwa mara ama kuchangia kitu fulani ambacho kinatengeneza wazo jipya katika maisha pengine ambayo mnaishi, ama katika kuweza kutimiza malengo fulani ama kuweza kufanya kitu fulani kiweze kwenda mbele. Kwa hiyo ukiona kuna mazingira namna hii, tambua kwamba upo katika mazingira hatari sana na mazingira ambayo hayakufai, kwa sababu wewe utajikuta ndio unayetumia nguvu kubwa zaidi kuliko mwenzio, ama tunasema wewe ndio utakaye kuwa umetilia mkazo ama umeweka maanani kipaumbele ambacho kipo kuliko mwenzio. Pengine mwenzako anawaza labda kuna fursa nyingine iko nje, hivyo haweki sana maanani katika hicho unachokifanya ama katika hilo jambo ambalo mnataka muweze kulifanya kwa pamoja, muweze kutimiza kama ni lengo. Yeye kuna fursa nje ambayo ameshaona, labda yeye ndio inayomfaa, lakini sio hiyo ambayo wewe unafanya, kwa sababu hiyo ambayo unafanya yeye kwa upande wake haiwezi, ama tunasema yeye kwa upande wake
sio kitu ambacho ana passion nacho, yani sio kitu ambacho anakipenda. Yani wewe unachokipenda na yeye anachokipenda ni tofauti. Kwa hiyo hapa kuna kuwa na ugumu sana katika kuweza kumechi ama damu zenu kuendana kwa pamoja ama kuweza kufiti kwa pamoja, kwa sababu mazingira wewe ambayo unayapenda ama maisha ambayo wewe unapenda kuyaishi, mwenzako yeye anapenda vitu vingine vya tofauti. Kwa hiyo kuna kuwa na ugumu wa kuweza kumatch kwa pamoja, kwa kuwa mwingine ana tabia fulani na mwingine ana tabia nyingine ya tofauti. Ni sawasawa na mlevi ukamkalisha sehemu moja na mchungaji, hata siku moja hawa watu wanakuwa ni watu wawili tofauti. Lazima tu watagombana, lazima kuna mambo ambayo yanaweza yakawa ndivyo sivyo, na hii ni kwa sababu ya damu kutokuendana ama nyota kutokuendana ama kutoendana katika uhalisia wa maisha ambayo yapo. Kwa hiyo mara nyingi ili uweze kutimiza malengo fulani ama kufika sehemu fulani, tafuta mtu ambaye mtafanana, tafuta mtu ambaye mnaweza mkafanana ama mkalandana walau hata kama sio sana lakini kidogo kwa hicho ambacho unakuwa unakifanya, lakini pia na yeye awe na nia ama na utayari wa kuweza kufanya kama hicho ambacho unakifanya. Hapo mnaweza mkaendana, lakini pia hapo pia wote mnaweza mkawa na maisha ya furaha. Kwa hiyo kila kitu ili uweze kupata maisha ya furaha, lakini pia ili uweze kufanikiwa katika kile kitu ambacho unakifanya, lazima uweze kupata mtu ambaye mtaendana naye. Hivyo kama mwenzako anapenda starehe, ina maana wote muwe ni watu wa kupenda starehe, hapo mtawezana kwa sababu wote mnapenda kuweza kuruka viwanja. Yani inamaanisha kwamba wote mnapenda kuweza kushiriki katika yale maeneo ambayo yanakuwa ni ya starehe. Lakini kama mmoja labda hapendi maisha hayo ya starehe alafu mwingine anapenda starehe, hapo tambua kwamba upande mmoja unaweza ukateseka, hasa ule ambao haupendi starehe, kwa sababu huo ndio utakaofanya kazi zaidi ama utaumia zaidi kuliko ule upande ambao muda mwingi unapenda starehe. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuangalia katika hilo, lakini ukishagundua kwamba mwenzako hamuendani katika mazingira fulani ama nyota zenu hazifiti ama damu zenu haziendani, ni vizuri kama kuna uwezekano kila mmoja aweze kucheza pati yake, ama tunasema kila mmoja aangalie ya kwake zaidi. Mfano, inaweza ikawa labda ni kwa kuishi mbalimbali ama tofauti, lakini licha hivyo, ama inaweza ikawa ni kila mtu afanye kile kitu ambacho anakipenda. Hivyo inaweza ikawa ni rahisi ama inaweza ikawa ni njia ya kuweza kutatua kero ambayo inaweza ikatokana na kwa sababu ya nyie hamuendani ama nyie hampatani katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo inatakiwa muweze ku keep distance, ama tunasema kuweka umbali, kila mmoja awe mbali pamoja na mwenzake, ili kila mtu awe na uhuru wa kuweza kufanya jambo lake ambalo anaweza akawa analipenda ama anapenda kuweza kushiriki kwa mazingira yake ama kwa muda wake ambao atakuwa ameupata. Lakini pia ni vizuri kutomshirikisha katika kile kitu ambacho unakifanya direct ama tunasema moja kwa moja. Inaweza ikawa ni kazi fulani, yani ukishagundua tu ya kwamba huyu mtu hapendi mazingira haya ama tunasema hapendi kazi za namna fulani ama hapendi vitu fulani, basi inatakiwa usimlazimishe kuweza kumshirikisha katika hicho kitu, kwa sababu moja kwa moja anaweza akatia dosari ama hicho kitu kinaweza kisifikishe malengo, kwa sababu yeye atakuwa ni kama dosari hapo. Ni kwamba hata ukifanya katika hali ambayo inatakiwa, kwa ubora ambao unatakiwa ama kwa nguvu ambayo inatakiwa iweze kutumika, ni kwamba atakuwa anafanya basi tu ama bora liende. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini. Inaweza ikawa hata ni katika mahusiano, ni kwamba wewe unaweza ukawa unatumia nguvu kubwa sana katika hayo mahusiano kuwekeza na vitu kama hivyo, lakini mwenzako hana muda ama tunasema yeye yuko busy na mambo yake mengine ama maisha yake mengine. Kwa hiyo haitakiwi uweze kumshirikisha mtu, labda inaweza ikawa ni kazi fulani ama ni jambo fulani ambalo unalifanya. Kama unajua hamuendani, basi usimuingize moja kwa moja katika hicho ambacho unakifanya ama kumshirikisha, kwa sababu ni rahisi sana kuweza kuharibiwa ama hicho kitu ambacho unakifanya kuweza kuharibika. Kwa hiyo inatakiwa uweze kumpa mita kadhaa mbali na hicho ambacho unakifanya, kwa sababu hicho unachokifanya thamani ama tunasema umuhimu wake pengine unajua wewe, lakini pia thamani yake unaijua wewe, lakini mwenzio anaweza asione thamani, kwa sababu yeye passion yake ama upendo wake ama mapenzi yake yapo kwenye kitu kingine cha tofauti kabisa. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unapenda labda niwe mwalimu, kwa hiyo usimlazimishe na mwenzako awe mwalimu, bali mweke mbali, mwambie atafute cha kwake. Anaweza akawa ni daktari, nesi na vitu kama hivyo. Kikubwa ni kuweza kuondoa ile hali ya kutokuendana kwenu na kuepusha yale madhara ambayo yanaweza katokea. Kwanza kabisa ni kurudi nyuma ama tunasema kutoendelea kimafanikio, lakini pia ama tunasema kuharibika kwa kile kitu ambacho umekianzisha. Inaweza ikawa ni kazi ama ni mazingira fulani, pengine kuna kitu umesha kipambania kwa muda mrefu umekianzisha. Hivyo ni muhimu kuweza kumweka huyu mtu mbali na hicho kitu ambacho unakifanya.
anafanya kwa sababu anaweza akawa ni kikwazo katika hicho kitu kisiweze kusogea mbele ama kikakwama na kuishia sehemu ambayo pengine tayari ulikuwa umeshaanza kufikia pazuri. Kwa hiyo ni muhimu kuwa makini katika hilo. Mara nyingi watu ambao tunasema hatuendani ama damu hazipatani ama hamwezi kumatch, ni ngumu sana mkaweza kukaa kwenye zizi moja ama mkakaa kwenye eneo moja na mkaanza kupambania kitu kimoja cha ndoto moja. Ni ngumu sana, lakini kila mtu anakuwa na ndoto zake kwa sababu ya nyie hamuendani. Yani wewe unachofikiria wewe na mwenzako anachofikiria ni tofauti kabisa, hivyo ni ngumu kuweza kuendana ama tunasema ni ngumu kuweza kutimiza lengo la aina moja. Kwa sababu ili lengo la aina moja liweze kutimia, lazima upate mtu ambaye pia atakuwa na lengo kama la kwako ama anadhumuni kama la kwako ama naye anatamani kuweza kufanya kama kile kitu ambacho unakifanya wewe. Hapo mtaweza kufika mbali, hapo mtaweza kumatch kwa pamoja. Mfano katika mahusiano, labda wewe una ndoto za kuwa na mke, kumbe mwenzako hayuko tayari kuweza kuwa mke ama kuwa mama ama kuwa mtu fulani ambaye atakuwa muda wote anahudumia familia ama anahudumia mahusiano, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo tambua kwamba hata siku moja hamwezi mkafit pamoja ama mwezi mkakaa pamoja na mkaweza kuelewana na mkaweza kutimiza malengo ama ndoto zenu ambazo pengine mmejiwekea katika maisha yenu. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na ndoto yake, kila mmoja atakuwa na njia yake ambayo atakuwa anaifuata ambayo anaona ni sahihi. Lakini pia dalili nyingine na ishara nyingine ambayo unaweza kuiona ya kuonyesha kwamba nyota zenu haziendani, damu zenu hazivani, ama tunasema moja kwa moja hamuendani, ni kwamba wewe ukiwa na huyo mwenzako hamwezi mkawa mna furaha. Yaani mkikutana tu hivi ni kama vile kuna sumu imemwagwa, basi kila mmoja anakuwa ana mind business zake, ama tunasema kila mmoja anakuwa sio rafiki wa mwenzake. Inaweza ikawa ni katika maeneo ya kimaongezi ama inaweza ikawa ni katika maeneo ambayo ni ya kifuraha. Yaani kiujumla mkikutana basi hakuna furaha, ile furaha inapotea. Ila ukiwa peke yako unakuta maisha ya furaha yanaendelea kama kawaida, lakini ukiwa na huyo mtu furaha haipo. Ama ukiwa katika mazingira mengine furaha inaendelea kama kawaida, lakini ukiwa na huyo mtu furaha haipo. Tambua kwamba hapo hamjamachi na hamwezi kuendana. Kwa hiyo huyo mtu inatakiwa apate mtu wa sampuli yake ama tunasema mtu wa aina yake, kwa sababu ya kuweza kufit katika zile mudi ama tunasema ya kuweza kuendana katika mudi, ya kwamba ukikutana na mtu fulani mwenye furaha basi wote mnakuwa na furaha, mkikutana ni watu serious basi wote mnakuwa serious katika kufanya jambo, sio mmoja anakuwa na utani mwingi mwingine anakuwa na userious mwingi. Hapo tambua kwamba hakuna kitakachofanyika, bali mmoja atakuwa anatengeneza mwingine yuko kufanya kazi ya kuweza kubomoka. Hiyo inatakiwa utambue furaha ya mwenzako pindi akiwa na wewe, na wewe pia unakuwa na furaha kiasi gani. Ile furaha ambayo unakuwa nayo na mwenzako anayokuwa nayo, basi tambua hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kukupimia kwamba huyo mtu mmeendana naye ama hamjaendana naye. Ila ukiona wewe una furaha mwenzako hana furaha, tambua kwamba tu damu hazijaendana hapo. Ila kama wote mkawa mna furaha, basi damu zenu zimeendana na mmefiti. Kwa hiyo hii ni moja ya ishara na dalili moja wapo ambayo unaweza ukaitumia kama kipimo cha kuweza kuangalia kama nyota zimeendana ama tunasema mmeendana kiujumla katika kila jambo ama katika kila eneo. Lakini pia dalili nyingine ya mwisho na ishara nyingine ya mwisho ni kwamba pindi ambapo unakuwa katika hali ngumu ama pindi ambapo unapitia kipindi kigumu, je, kuna mazingira gani ambayo yanakuepo kati yenu? Je, wote mnasaidiana ama wote mnaoneana huruma? Ukiona mwenzio hakuonei huruma katika janga ambalo unalipitia ama katika issue ambayo inakusibu ama katika tatizo lolote ambalo limekukuta, tambua kwamba nyota zenu haziendani, lakini pia hamwezi mkaendana, lakini pia hamuendani, kwa sababu maumivu unayoyapata wewe mwenzako hayahisi ama tunasema mwenzako hayapati. Wewe unaweza ukawa unaumia, lakini yeye kwa upande wake mambo yakawa shwari ama tunasema furaha yake ikaendelea kama kawaida ama tunasema maisha yake yakaweza kuendelea kama kawaida. Kwa hiyo inatakiwa uweze kupata mtu ambaye mtalia naye kwa pamoja katika maumivu, lakini pia katika furaha mtakuwa mnafurahi kwa pamoja, lakini pia katika shida ikiweza kutokea, basi moja kwa moja mtakuwa mkisaidiana. Ndio maana hata pale watu wanapokwenda kula kiapo kile cha ndoa, ni kwamba wanakuwa wanatafuta kuweza kumatch kwa pamoja ama tunasema kuendana kwa pamoja. Ndio maana huwa wanaunganika na wanakuwa mwili mmoja. Ndio maana mnakula kiapo cha kwamba katika shida na raha wote tutavumiliana, lakini pia tutakuwa pamoja katika hali ya kuweza kusaidizana na vitu kama hivyo hadi mwisho wa maisha. Lakini ukiona kuna dalili ambayo inajionyesha kwamba ukiwa kwenye furaha mwenzako anakuwa na huzuni, wewe ukiwa kwenye huzuni mwenzako anakuwa na furaha, tambua kwamba hapo hamjamatch, ni kama vile tumechanganya kande pamoja na
mchele sehemu moja ama wali sehemu moja, alafu mwisho wa siku tunategemea kwamba tupate kitu ambacho kina ladha moja ama kinaendana sawa, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo masuala ya kumatch ama kumismatch unaweza ukayapima kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo, na ikaweza kukusaidia kubaini kwamba nifanye nini ili niweze kuepuka katika mazingira namna fulani, ama nifanye nini ili niweze kuruhusu maisha mengine yaweze kuendelea, yani mmoja asiwe kikwazo kwa safari ya mwingine ama tunasema kwa mafanikio ya mwingine, bali ujue namna gani unaweza kumkabili huyo mtu wa aina hiyo ama design hiyo. Nikushukuru sana, niseme asante, tuweze kukutana katika kipindi kingine cha funzo tukielezana mambo mengi na kibao zaidi.